Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalom wa rahim wa alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal musalin. Sayyidina wa habibina shafina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallam. Salatan tukhrijini biha min dhulmatil wahmi. Wa tukirimni bi nuril fahmi wa tulihu lihima ashkala ta'ufihim. Innaka ta'lam wa la na'lamu anta la'lamul ghuyub. نويت التعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعباد اللهم نتوصل بركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوصل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين السلام عليكم تنندلي أنا علم الأحاديث Kitabu Riyadhus Salihin, mlango babu fil muhafadhati ala al-amali. Huu ni mlango katika kudumu juu ya matendo ya kheri. Babu ni huu ni mlango fil muhafadhati katika kudumu ala al-amali juu ya matendo ya kheri. Sawa. Kala Allahu Ta'ala, alam ya'ani lilladhina amanu. Hivi haikukurubia kwa wale ambao wameamini antahsha kunyenyekea kulubuhum zikanyenyekea nyoyo zao lidhikrillah. Kunyenyekea kwa sababu ya dhikri la. Sawa. Wa maanazala pia wale ambayo yameshuka minal haki miongoni mwa haki. Wala yakunu wala wasiwe kalladhina utul kitaba min kablu. Wala yakunu wala wasiwe kalladhina utul kitab. Kama wale ambao wamepewa kitabu min kablu kabla yao. Fatwala alaihimul amad. Zikarefuka juu yao zama wakaishi muda mrefu. Bahati mbaya fakasat kulubuhum zikawasusu wavu zikawa ngumu nyoyo zao wasiwe kama hawa. Wakala wakafaina bi Isa bin Maryam wakafaina bi Isa bin Maryam wa atainahu al-injila wajanna fi kulubi alladhina tabauhu ra'afatan wakafaina tukampa nguvu tukamsaidia Isa bin Maryam wa atainahu al-injil tukampa injili wajanna fi kulubi alladhina tabau pia tukatia tukafanya tukajalia katika nyoyo za wale ambao tabauhu wamemfuata Isa tukajalia nini raafatan huruma wa rahmatan na rehma raafatu wewe kusema upole huruma sawa wa rahabania pia tukawapa utawa uchaji Mungu nyoo kita utawa kipindi hicho ibtadauha ambao wameuzusha ma katabnaha alaihim sawa ibtadauha waliyazusha maya yale ambayo katabna tuliyakadiria sawa tuliyakadiria tuliyapanga ale juu yao illa btigha ridwanillah hawakufanya hivyo ila kuitaka radhi ya Mwenyezi Mungu sawa illa btigha ridwanillah isipokuwa alifanya kutaka radhi ya Mungu famara auha lakini hawakoichunga hakari ayatiha ukweli au ithibati ya kuchunga sawa wakala taala wala takunu wala msiwe kallati kama yule mwanamke ambaye naqadhat azilaha alifumua uzi wake baada ya kufuma vizuri wala takunu wala msiwe kallati kama yule mwanamke ambaye naqadhat azilaha alifumua uzi wake mimbadi kuwatin baada ya nguvu ankathan ya kufuma uzi ule kaufuma vizuri baada ya ufumua Wakala taala ni kisa kipo kwenye Qur'ani huko waabudu rabbaka muabudu bwana wako hata yatia kali yaqin mpaka ikujilewe yakini hasa wa muabudu ukweli wa kumwabudu wa mahadithu am hadithi faminha wakana ahabu dini ilai na iwe dini inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu maadawa maswahibuhu alaihi ni ile ambayo amedumu mwenye dini hiyo amedumu mwenye ibada hiyo sawa juu ya ibada hiyo ndio ibada ndio dini inayopendwa na Mwenyezi Mungu wa an Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nama an hizbihi mwenye kulala sawa an hizbihi akaiacha sehemu yake akaacha kipande chake minandaili ambacho kuwa akifanya ibada hizo wakati wa usiku manama mwenye kulala an hizbihi akaacha kijisehemu chake cha ibada
sawa, kijisehemu ambacho kawaida huwa akakifanya wakati wa usiku, sawa, au an shay'in minhu, au kitu katika sehemu hiyo ya ibada ambayo huwa mwenyewe muda wake hasa aifanya usiku, sawa. Alafu fakarahu, akaja akakisoma, akaja akakilipa, mimbaina swalati alfajr wa swalati dhuhri, ule muda ule kati ya swala alfajiri na swala ya dhuhri, hapa katikati hapa, kama ambaye analipa kwamba sikufanya muda ule wa usiku, nilipitwa na usingizi. Ndio wale wanaosema ah, bahati mbaya fika saa 9 mimi sijaamka. Usiache, njoo hivyo hivyo, na ukikosa baadaye ukiamka, lipa kila ambacho umekikosa usiku, sawa. Kwa kufanya hivyo, kutiba lahu, ataandikiwa malipo, kafaka anna makana kwamba yeye karaahu minalaili, amekisoma ule ule muda usiku, au ameifanya ibada hiyo muda ule ule wa kawaida wa usiku, madamu lilimshughulisha na akaja akakilipa japo kwa ni mchana. Umeelewa lakini walimu, muda atakiwa ni kudumisha ibada zako. Hata leo umesafiri wewe Jumamosi, umekosa darasa la Riyadhus Salihin muda huu wa saa 3 na robo, umeelewa? Basi wewe asubuhi ukiamka, tafuta mwenzako aliyokuepo, soma, ndio maana yake, sawa. Wa Abdallah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abdallah, ya Abdallah, la takuni mithla fulani, usiwe mfano wa fulani. Ya Abdallah, ya Abdallah, la takun mithla fulani, usiwe mfano wa fulani. Fulani huyo alikuwaje? Kana yakumu laila, alikuwa akisimama usiku, alhamdulillah, lakini bahati mbaya fataraka kiyama laili, akaacha kusimama usiku. Usiwe kama huyu, jambo baya. Ni vibaya kuanza ibada kisha ukaiacha pasi na sababu zote, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe ibada hii paka kufa kwetu inshallah. Wa ana Aisha radhiallahu anha kalat kana Rasulullah SAW sallam idha fatatuhu salatu min al-laili, alikuwa bibi Aisha mwanamke maskini ikimfutue swala usiku, umeelewa, miwaja kutokana na maradhi, kutokana na machungu au ghairi au kitu kingine, swala minan nahari, anakuja kuilipa mchana, ithna ya ashara taraka raka 12, muda kaikosa usiku, basi mchana anaongeza zaidi ya pale, Kana Rasulullah, alikuwa mtuma Mwenyezi Mungu SAW sallam idha fatatuhu swalatu, ikimfutu yeye mtume swala mina laili, swala yake ya usiku, miwaja kutokana machungu ya kuuma au kitu chengine au khairihi, swala anakuja kuilipa minan nahari, ithna ashara raka 12. Mtume ambaye ameshasamehewa, hana dhambi, umeelewa, lakini alipa suna. Je, mimi na wewe kwetu kama ni suna karibia kuwa ni wajibu hasa kufanya, babu ni mlango mpya, fil amri bin muhafadhati, katika kuamrishwa kudumu ala sunna, juu ya kutekeleza sunna, wa adabiha, na adabu zake. Babu huu ni mlango, fil amri, katika kuamrishwa, bil muhafadhati, kwa kudumu ala sunna, juu ya sunna, wa adabiha, na adabu zake. Kala Allahu ta'ala, wa ma atakumur rasul, na ambalo atakumur rasul, amewaleteni, amewajileni nalo mtume, fakhudhuhu, likamateni, wa maana hakum anhu, na lile ambalo amewakatazeni mtume, fantahu, komeni, maana komeni, msifanye, sawa. Wa ma yantiqu anil hawa, wala mtume akuwa anatamka kutokana na matamanio, hata moyo ukitamani ndio hivyo, hapana. In huwa illa wahayun yuha, hakuwa yeye mtume anatamka wahi, yuha, uliojuzwa kwake, sawa. Wa ma yantiqu, hakuwa mtume anatamka anil hawa, kwa matamanio ya nafsi, sawa. In huwa, in kwa maana ma huwa, haukuwa huo wahai, haukuwa hayo maneno ya mtume, ila wahayu yuha, ni wahayu unaojuzwa, in bi maana ma, wakala taala, qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibuna Allaha, ikiwa nyinyi waumini mnampenda Mwenyezi Mungu, fatabiuni, basi nifuateni mimi mtume, yuhibbukumullah, atawapendeni Mwenyezi Mungu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameni madhambi yenu, Mwenyezi Mungu anasema hivyo, sawa. Kwa kama wewe kweli wampenda Mungu, anza kumpenda mtume, mfuate mtume kaulan wa fiila, sio mfuate mtume maneno tu, manaelewa, lakini uwe na moyo wa mtume, uwe na akhlaki za mtume, sawa jamani.
sio tabia zako za shetani, alafu wajifanya wewe ni mpenzi wa mtume. Wapi kwa wapi sasa? Wakala taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika iwe kwenu nyinyi kwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu uswatun hasana, ni kiigizo chema, kiigizo kizuri, liman kana yarju, kwa yule ambaye anaogopa au anataraji, ayarujullah, anamtaraji Mwenyezi Mungu au anamwogopa Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhir, na siku ya mwisho. Wanaelewa? Lakini wa kuigizwa ni mtume. Sasa Mungu kasema mtume ni kiigizo, kiigizwe, alafu wewe unaogopa waigiza umugiza nani sasa? Kwamba haiwezekani mimi mvae viatu vya mtume, yule ni mtume bwana. Hapana, wewe hujaelewa, ndio wa kuigizwa. Sasa sema mimi nafanya hivi kama mtume, ndio sawa, hujakosea. Wanaelewa? Lakini yule ni mtume, wewe ni mtu, lakini wa kuigizwa sisi wa kujifani sana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine salafi swale. Sawa? Asa utaka umuigize nani mwenzangu? Wakala taala, fala wa rabbika, hapana na hapa kwa bwana wako, la yuminuna, hawatakuwa waamini, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, sawa, mpaka yuhakimuka, melozu wakumakinishe, fima katika ambalo shajara bain, limetatiza kati yao, thumala yajidu fi anfusihim, kisha melozuri wasikute katika nafsi zao, harajan, ubaya wote, fima kadhait, katika mima kadhait, ndiyo miongoni mwa ambao wamekushtakia, wamekuletea uhakimu, wewe ukawahukumia, wa usalimu taslima, maelezo mazuri, na wakiri kukiri au wathubutu kuthubutu. Maanaelewa? Fala na hapa, hapana wa rabbika, fala wa hapana na hapa kwa bwana wako, la yuminuna, hawatakuwa ni waumini, hata yuhakimuka, mpaka wakuletee hukumu, wakufanye wewe ni hakimu, wewe Muhammad, fima katika mambo ambayo shajara bainahum, yamewatatiza kati yao, thuma la yajidu, kesha wasikute fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, wasikute tabu yoyote, dhiki yoyote, maudhi yoyote, mima miongoni mwa ambao kadhaita, wewe Muhammad umewakumilia, wa usalimu taslima, na wakiri kukiri, melo mzuri, au wakubali kukubali, yote sawa. Sawa. Wakala taala, fa intanazatum fi shay, nyinyi waumini, endapo mtagombana, mtakosana katika kitu, mkabishana, hamna haja kutukanana, hamna haja kusingizana, faruduhi ila Allahi, fungueni msafu, wasemaje? Melo mzuri, wa rasuli, fungueni hadithi za mtume, mtume asemaje? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mwamini Mwenyezi Mungu na mnaiamini siku ya mwisho, nini kuadhiriana, nini kutukanana, nini kujibizana? Waislamu tumepewa mwongozo na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sisi wenyewe ndio sio. Mwanaelewa? Lakini kala ulama maanao ila alkitabi, murejee kwenye Qur'ani yake, sio kwenda kwa Mungu, Mungu ana nyumba, mtaenda huko holini kwa Mungu, kwenye msahafu wake wa sunna, na mfuate maneno ya mtume, mtume anasemaje katika hili, mbona tuagombana? Lakini kinachotakana sasa mkutukanana, wapi maskini? Wakala taala, man yuti'i rasul, yoyote atakayemtii mtume, fakad atwa Allah, ndo amemtii Mwenyezi Mungu. Alafu sasa mimi kama mtume, kama mtume vipi? Mwanaelewa? Mimi namwiga mtume, sio kama mtume. Wakala taala, wa innaka latadi ila sirati mustaqim, akika wewe utaongoka kuielekea njia, njia kwa maana dini yenye kunyoka, sirati llahi, dini ya watu ya Mungu. Tuko pamoja walimu, Wakala taala, falyahdhari alladhina yuhalifuna au yukhalifuna, na waogope wale ambao yukhalifuna, wanapinga, wanakataa amrullah, amri ya Mwenyezi Mungu, an amri he, wanapinga ana amri hii, jambo la Mungu, dini yake, antusibahum, isije ikawapata wao, fitnatun, fitna, au yusibahum, au ikawapata wao, adhabun alim, adhabu yenye kutia uchungu. Wakala taala, wadhukurna, sawa, kumbuka, mayale ambayo yutila fibu yuti kuna, kumbukeni nyinyi, yale ambayo yutila ya nasoma fibu yuti kuna, katika majumba yenu, min ayati Allahi wal hikma, miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu, wal hikma, hapo unini mufasiri wanasema, wal hikma bimana, na sunna za mtume, wala ayatu fil babi kathiratun, na aya katika mlango ni nyingi, tuingileni kwenye maksudo yetu ya hadithi, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعوني
ma taraktukum innama ahlaka man kana kablakum kathiratu sualihim wakhtilafuhum ala anbiyaihim. Dauni niacheni, ma kwa kile ambalo taraktukum nimewaacheni, kile ambalo nimeliacha, sikuwaambia, sikuwaelekeza, dauni niacheni, nyamazeni nalo. Innama kasminginevyo ahlaka man kana kablakum, waliangamia waliokuwepo kabla yenu. Kilichoangamiza nini? Kathiratu sualihim, wingi wao kuuliza, kupekua pekua kwao, wakhtilafuhum, na kuitalifiana kwao, ala anbiyaihim, wakiitalifiana na mitume wao, kuwapinga mitume wao salawatullahi alayhim wa salamu. Fa idha nahaitukum an shay'in, na pindi nitakapowakatazeni kitu, fajitanibuhu, kiacheni, jitengeni nacho, kaeni bali nacho. Fa idha nahaitukum, na pindi nikiwakatazeni, an shay'in, kwa kitu chochote, fajitanibuhu, jitengeni nacho hicho, kiacheni. Wa idha amartukum bi amri, na pindi nikiwaamrisheni jambo, fa atuminuhu mastata'tum, tendeni jambo hilo kiasi ambacho mnaweza, sio taklifu tena, umeelewa? Waumia, wateseka, hapana, kiasi unachoweza. Manaelewa lakini an-najihi al-iribadhi ibn Sariya Allahu anhu kala wa'adhana Rasulullah, alituwaidhi mtuma Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam mau'idhatan balighatan, mau'idha aliyofasaha, mau'idha aliyofika ndani, yaliyofika mbele mno. Wajilati minha al-qulub, zikaogopa kutokana na mau'idha hayo, nyoyo zikaogopa, maneno yalivyokuwa makubwa, maneno yalivyokuwa mazuri. Wadarafati mina haluyun, na akachirizika kutokana na mawaidha hayo macho, akachirizika machozi, watu wakalia, ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sawa, fakuna tukasema ya rasulullah ka annaha mawaidhatu muwaddi fa ausina, mbona kana kwamba ni mawaidha ya mtu anayetuaga, fa ausina, watu usia, ni vipi Kaannaha, kana kwamba hutuba leo mawaidha tu muadai ni mawaidha ya mtu anayetuaga, basi kama ni hivyo fa ausina, tuhusie kwa lafdhi la amri. Qal, mtu anambia sawa, usikum bitakwallah, na wahusieni kumcha Mungu, wasamui watwaa, na kumsikiza kiongozi wenu mwenyewe Allah na mtume, wasamui na kusikiza watwaa na kutii. Wa inta amara alaikum, ajapopewa utawala, ajapopewa uamiri juu yenu, abiduna habashiyu, sawa, mtumwa wa Kiabeshi, mweusi, nywele nyeusi, ngumu, maneno kijifupi fupi, lakini madam kapewa uongozi, mtuini, msikizeni. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, man yaishu minkum, atakayepata kuishi miongoni mwenu nyinyi umri mrefu huko mbeleni, fasara ikhtilafan kathira, atakujaona itilafu chungu zima, ndio leo utaziona. Fa alaikum bi sunnati, kama taneni na mwenendo wangu mtume mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama taneni na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, melezo ar-rashid, waongofu al-mahdi, wenye kuwaongoza watu, wafuateni hao. Na angalia melezo mzuri, ni kina nani kama si ahlu sunnati wal jamaa? Ni ahlu sunnati wal jamaa ndio kikundi kilicho salama kinachoingia huku. Ushamsikia Ahlusunna akamkataa Abubakar, akamkataa Umar, ndio hao, kamataneni na hao. Allahu alaiha, ngateni umeni juu ya watu wao, binawajidhi, kwa chonge, ngateni kwa chonge, umeelewa? Meno yale ya mbele yale, chonge zile, umeelewa? Kazeni kisasa, adhirasi to magego sio ya chini chini huku. Waiyakum wa mudathatil umur, tahadharina, mambo ya kuzuka, ndio haya leo, kuna kila vikundi. Fa inna kulla bid'atin dhalala, aka kila uzushi dhalata, ni upotevu. Mwanaelewa? Lakini ziko bid'a nzuri, ndio kama hizi simu kina nani nzuri, mwapata mawasiliano mwafanyaje, umeelewa? Lakini ah jamaa, kila bid'a mbaya, kula mchele mbaya, haya bwana. Fa mchezo na mchele nyi, tuache hivi hivi tu. Tunakwenda anabi Huraira Allahu anhu sallam akala, kulu ummati, umati wangu wote, mtume asema, yadkhuluna aljanna, sote tuna kibali cha kuingia peponi, ila man aba, ila mwenye kukataa. Kumbe kuna mtu atakataa kwenda peponi. Qila, wakauliza maswahaba, wa man yaba ya rasulullahi, ni yupi atakataa kwenda peponi mtume wa Mungu? Wapo
kullu ummati, umati wangu wote, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi. Ni kullu hiyo jamani, illa man aba, ila ambaye atakataa. Qila wa man yaba ya rasulallahi, nani atakayekataa? Wapo ndio hawa wajitoa vikundi kila siku, lazima wewe ubughudhi wenzio utoke wewe. Ah, si hata sinaja kuwataja kama asa man atwaani, atakayenitii mimi mtume, dakhala aljanna, ndio kataka kwenda peponi. Wa man aswani fakad aba, na mwenye kuniaswa huyo fakad aba, amekataa kwenda peponi. Aibu, angalia hasa. Kwa nini mtu achukia maulidi? Kwa nini wakataa maulidi? Kwa nini maulidi maana yake ni kusifiwa mtume? Hasa hasadi yako ni nini kusifiwa mtume? Ha? Jamani, mimi sina shida kuelewa ile sababu ya sakwa. Hayana asili. Hayana asili. Tukubalia hayana asili. Sawa? Sasa madhara yake ni nini? Kwa nini baba yuko pale? Jamani, kwa tukanwa mtu pale? Asifiwa mtume. Ya Rabbi, la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Lakini yeye bwana ana siku yake aliyoana na huyo mkewe wa kutisha, melo mzuri, ana birthday ya wanawe wa kutisha, hivi anavyo hivi. Haviachi hivi. Hamvi mambo haya sasa jamani. Mtume tu ndio ni hasad namna moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tutamswalia kila siku, kila wakati, mada Mungu tunapumzi tutamswalia mtume. Anabi Anubay ndio Muslim wa kila bi Iyas Salama bin Amr bin al-Aqwai radiyallahu anhu anna rajulan, kwamba mtu mmoja akala inda rasulillah, alikula mbele za mtume. Mwangalie mwenzako, hao wanomchezea mtume. Akala mbele za mtume swala bishimalihi, kwa jimkono la kushoto, koboloko bola atia jipilao kwa mkono wa kushoto. Fakala mtume, vipi shekhe? Kul biyamini ka ya shekhe, kula kwa mkono wako wa kuume. Mnaelewa? Lakini wajeuri hakuanza leo. Kila watu wana asili yao. Kila siku nasema kila watu masharifu asili yao ni Hasan ni Fatima na Saidina Ali, melo mzuri, alul kisa ndo asili ya masharifu. Umeelewa? Kuna asili ya wanafiki, kuna Abdullah bin Ubay Selule, kuna kina Abu Jahali, vizazi vile vile vipo. Wewe pekua pekua tu utakutana navyo barabarani, na mtu kila umfanyavyo hata aona raha ule unafiki. Mimi habari nikitaka kuijua nitaipata tu. Mbona hii sijui? Wewe ni ukoo huo, usitutatize. Melo vizuri, wapo hao. Shehe mwenye matano anicheka kule. Tunakwenda bwana, eh? Mto hao. Fakala kuli biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuume. Kala, angalia jeuri wasema, la astatiu. Je, huyu kisa cheke kama kipo paka leo afanyaje huyo? Mbele ya mtume amwambia mtume, siwezi. Mwambie fanya hivi sasa. Mimi siwezi, amwambia mtume. Je, leo kama yupo afanyaje huyo? Si atupige sisi. Kala mtume, la statuata, shekhe uwezi jamaa? Siwezi. Mbona mtume? Haya, mtume ni mtume, ukimuudhi mtume memuudhi Mungu. Basi rawi wa hadithi asema, maamana huu hakuweza kuunya ule mkono ila alikibri tu, kwa kibri tu. Basi alipotaka sasa ataka unyanywe mwenyewe, famarafaha ila fihi, hakuweza tena kupeleka mdomoni kwake. Hilo jikono la kushoto halikufika tena. Shamudhi mtume, Mungu atakuacha. Mwanaelewa? Lakini hasa mtu kila saa mtume, budha na mtume tu, budha na mtume tu. Shauri zako hakuna wasila tuludhma ila ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalieni kila unavyoweza, idadi zote, wala usijali ni hapa ni wapi, roba chooni tu peke yake. Wewe kila saa iwe ni wewe na mtume tu, alafu utaona faida yake. Sawa? Anabi Abdullah An-Numani bin Mashiri radiyallahu anhu maqal, samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yakulu, la tusawuna sufufakum, tawkidi, linganisheni sawa, linganisheni sawa, linganisheni sawa swahu zenu, au la yukhalifanna Allah, au atatofautisha Mwenyezi Mungu baina ujuhikum, kati ya nyuso zenu. Baleelewa? Lakini kwa hiyo swafu za maimamu, jitahidini kabla watu kuswali, mwakisha imamu unaswalisha swafu zimewekwa sawa. Manaelewa? Sio kaptana lana hii ya mtume, eh? Wa fi riwayati li Muslim kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu swalla Allahu alayhi wasallam, yusawi sufufana, akizilinganisha sawa safu zetu, hata kana mayusafi bihal yusawi bihal qida, kana kwamba mtume anaeka sawa kwa hizo safu, alqida mishale au mivi, wadigo itamivi watu watanga mishale, lakini ile
hata idha ra'au, mpaka idha ra'a akiona, anna kad aqalna bihi au aqalna anhu, mpaka akiona kwamba sisi tumelitia akilini, ndio mtume anaswalisha. So mwanzangu, ukipewa huko mbele wewe kazi yako ukifika Allahu Akbar, angalia huko nyuma hawa abiria zako wako sawa sawa. Kuna wengine hawendi paka waelekezwe, ndio tabia za kiwanadamu eh. Thumma kharaja yauman, kisha akatoka mtume siku moja, faqam hata kada mpaka akakurubia, ayukabira akabiri swala, lakini faraa rajulan badi yansadiruhu, akamwona mtu kimetokezea mbele kifua chake. Mtume akamwona huyu mtu huyu kifua chake kimetokezea mbele, hakukaa sawa. Fakala ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na hii pia anakufundisha ustaarabu. Sio kila saa ukemelee unaowaongoza mela uzuri mmoja mmoja, kama jambo la aibu tumia kauli nini lafzi la jamaa. Meelewa? Kama kuna mmoja hapa anuka mdomo apigi mswaki, ah mimi nitashika mada hiyo siku hiyo. Hebu mbona mwanuka mdomo? Si lakini na mmoja huyo balili insana la nafsihi basira walau alka maadhira, kwa atapatikana. Eh, meelewa? So umshike wazi wazi. Wewe mtoto wazi, utamnyongesha, meelewa? Na hajijui, kwa unatumia njia ndio. Eh, sawa? La tusauna sufufa kumtumese. Linganisheni sawa safu zenu, kwani ni wote? Si ni yule mmoja tu, eh? Au la yukhalifana Allahu, au atatofautisha Mwenyezi Mungu baina ujuhi kum, kati ya nyuso zenu eh? Sawa. Anabi Musa radhiallahu anhu qala ihtaraka baitun bil Madina, iliungua moto nyumba moja Madina, ala ahlihi, wenyewe wako humo ndani nyumba ya ungua, minalaili usiku, kama vile mwalimu Abel anapiga usingizi vile. Umeelewa? Falamma huditha rasulullah, zamani alipoelezwa mtume ile habari yao, bishanihi, mjambo la kuungua nyumba yao, kala inna hadhihi nara, eh jamani huu moto aduu lakum, ni adu yenu. Angalieni jamani, kabla ya kulala majikoni, kina mama zile kazi, kwa sababu atuzifanyi sisi, ndio maana tujuzi tu wake. Wanawake wanaweza wakapika paka kafahamu zimemtoka kwa hayo mapishi. Wewe una raha kula tole maharage yamekolea nazi, umeelewa? Lakini yule mwanzo akafanya kazi paka hana akili, umeelewa? Akalisunduge lile jiko, huyo akaenda zake ndani. Mweza mkafa kizembe tu. Moto si kitu kizuri. Moto ni adui yetu, si mwenzetu kabisa. Sawa? Faidha ni mtu basi mkilala, faatfiuha ankum, uzimeni kuepusha na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi wanaume, nyinyi watoto wa kiume, mwajitahidi mwaangalia waliwacha mama zenu, dada zenu kabla ya kulala. Mwanaelewa? Lakini mtu ni mume sana paka hawezi shika jiko, ambiwa. Ni mume sana paka hawezi shika sufuria. Ah, e baba we. Uwezi shika sufuria ikiwa haina ubabu, ikiwa na ubabu waweza? Hakuna mambo hayo bwana, eh? Sawa jamani, eh? Anuhu kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna mithla ma ba'athani Allahu bihi min al-huda, hakika mfano wa ambavyo ba'athani Allahu amenipeleka mimi Mwenyezi Mungu bihi kwavyo, min al-huda, miongoni mwa uongofu, wali ilmi, na mfano wa ilmu, kama thali khaydhi, ni kama mfano wa mvua, asaba ardha, mvua ilionyesha ikatota kwenye ardhi, sawa. Fakanati, ikawa minha, katika hiyo ardhi kuna twaifa, kuna kijisehemu kipande cha ardhi, twayibatun, kina rutuba, ni kizuri, kabila tilma, kile kipande cha ardhi kile kikakubaliana na maji vikaendana, sawa. Maji yakakaa pale, labda ni udongo mfinyanzi sijui nini, umeelewa? Maji yakatulizana pale, eh. Faambata tilkala, majani yakaota vizuri, michungwa yetu Morogoro kule, si Mweza, walushbal kathi, na majani mengi tu yakamea vizuri, alhamdulillah, eh. Wakana minha, lakini ikawa pana katika hiyo ardhi pia, ajadibu, melo vizuri, ukame, amsakatil ma, maji yakajizuilia, eh, panaeleka vizuri. Lakini fanafa Allahu biha nas, Mwenyezi Mungu akawanufaisha watu biha, na ile mvua ilionyesha hapo sehemu ambapo ilikuwa hapana neema, hapana mvua, hapana ukame, umeelewa? Watu wakanufaika. Hii ni kikundi cha pili hicho, umeelewa? Fasharibu minha, wakanywa maji yale, wasakau, wakachota, waraau, wakaondokwa na kiu kwa maji yale. Vikundi viwili, mmenielewa, vya ardhi hivyo, eh? Sikiza chengine sasa cha mwisho. Waswaba twaifatan, kikapatwa kikundi minha, katika hiyo ardhi, uhura kikundi chengine, mima inama, ndiyo eh? Inama kasi menginevi, hiya kianu, hicho ni kiwanja, ni kikavu shehe kama upara, hakioti nywele hicho.
akioti majani, la tumsiku ma, hakizui maji, maji hayazuili kiapo, manelewa lakini, wala tumbitu kala, wala hap, ardhi haioteshi majani, fadhalika mithulu manfakuha. Huu ndio mfano ambaye amesoma na ndio mfano wa mtume aliopewa utume, wengine wakakosa utume. Elewa, mithlu manfaku fi dini la, ndio mfano ambaye amesoma katika dini ya Mungu, wanafahu yeye mwenyewe ikamnufaisha. Sawa, mabathani ya Allahu bi, ndio mfano wa ambavyo amenipa mimi mtume kwao. Faalima, melo mzuri, waalama, mtu akasoma yeye mwenyewe, waalama na akasomesha wenzake. Manaelewa, ndio ile ardhi ilozuia maji, majani yakaota, watu wakachota, wakaoga, wakanywa. Wamithila ma lam yarfa bidhalika rasa, na mfano ule ambaye hakunyanyua kabisa kichwa, maana hakusoma kabisa, hakushughulika kabisa. Ndio mfano wa ile ardhi gani? Kianu, ile ambayo haizuii kabisa maji, ni jangwa. Wa man la yakbalu hudallah, na ule ambaye hakukubali uongofu wa Mwenyezi Mungu, alladhi uongofu wa Mwenyezi Mungu, ursiltu bihi, nimetuma au nimepewa utume kwao. Ndio mfano wa huyu wa mwisho. Twende. An Jabir radhiallahu anhu qal, kwa wewe kujaliwa umesoma, umefanana na mtume. Mbona umefanana na mtume? Maneno tu, hadithi ikisomwa kama waingia ingia hivi, si ndivyo? Lakini tukitoka nje ya hadithi tukija kwenye matendo, siwe. Kwa nini? Kwa tujitahidini na tumombe Mwenyezi Mungu tufanane na mtume. Tuazimia sisi ni mitume, melo mzuri, twamuigiza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni kama Sheikh Madaibu, twamuigiza Sheikh Madaibu, tuwe ni hivyo, maneno yao na matendo yao. Sasa kwa nini mtu unakuwa hivi? Sielewi, maskini apata taabu kweli yani. Iga kizuri bwana, An Jabir radhiallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mathali, mfano wangu mimi mtume, wa mathalukum, na mfano wenu nyinyi watu wa kawaida, kama mathali rajulin, ni kama mfano wa mtu, au kadanara, aliyewasha moto, fajala aljanadi wal farash, wakaingilia wadudu, wal firashi, na popo. Waweza kusema wote popo, janadi firashi, wote atufu tafsiri, umeelewa? Yakana wanatukatuka, wanaanguka anguka fia kwenye ule moto, wa huwa yadhubuhuna anha, sawa, na yeye yule mtu, yadhubuhuna, anawazuilia zuilia wale wadudu, anha, na ule moto wasije wakaanguka pale. Wana akhidhu, na mimi ni mwenye kushika, bihajizikum aninari, ni mwenye kushika viuno venu, nitavizuia viuno venu visiingie motoni. Wa antum, na nyinyi wenyewe, tuflitu na miyadi, mwachoropoka, mwatoka kwenye mkono wangu, hao mwakimbia huko motoni, kama mfano wa huyu mtu, wadudu waingie yawazuia wenyewe, wataka ule moto. Ndio mtume Muhammad asivyotaka tuingie motoni sisi, lakini sisi wenyewe kama vile askari kakushika mkanda hivi, usende kule, wewe una muku wa ukata mkanda huyo mwenyewe enda. Ndio mfano wa sisi na mtume Muhammad. Mtume haridhi twende motoni maskini, inshallah Mungu atuafikishe. Twende. Wa anhu sallama amara bilakil aswabi, aliamrisha kurambwa, kulambwa vidole, wasufa ha, melo mzuri, na sahani. Wakala innakum la tadiruna fi ayyihima albaraka, ni sehemu gani katika hii chakula kuna baraka? Ni kwenye hiyo sahani au kwenye vidole? Ramba vidole vyako. Lakini leo ukenda kwenye karamu ukaramba vidole, we maskini utachekwa na kila mtu, ana njaa yule. Lakini ngoja ajirambe tajiri, aweza kabua picha, mzee chombo cha leo kimemkolea, muone mashallah, ajiramba vidole. Jamani, suna ya mtume, mwapa watu fulani fulani mwatunyima, tujirambeni, tusipigwe hizo picha. Mwanaelewa? Lakini ni suna ya mtume, ramba mkono wako wa biriani lile rojo lile lote litoe vizuri. Haya, usisemwe, nawaambia maneno haya. Wa fi riwayati lahu idha waqa'ati lukumatu ahdikum, itakapoanguka tonge ya mmoja wenu, faliyahudhuha, na aichukue. Waiachia nini tonge yako bwana? Pangusa mchanga ule, jipige, wapunguza vitu tumo. Faliyumiti makana biha, na afute ule uchafu uliokuwa pamoja na ile tonge, mina adha, miongoni mwa uchafu. Kisha waliyakulha, aile. Wala adha ahali shaitwani, usiache pale, atakuja ruhani ataila yeye bure, wala akualikwa kama hana kadi ruhani ya kuingia potlale, ni wewe mwenye kadi, waiacha bure tonge yako. Wala amsa hada bil mindil, wala mtu asifute mkono wake kwa ankachifu. Hata ala akaswabiahu, mpaka avirambe vidole vake. Fainahu la adiri, akikaye hajui. Fi ayi tuamihi lbaraka,
iko wapi katika chakula chake baraka ya Mungu, baraka ya chakula kile, uijui uko wapi, umeelewa?